Asante sana mwanahabari wetu Samira kwa kuangazia taarifa hiyo, taarifa ya kusikitisha mno kuona kwamba swala la elimu wakati mwingine linakosa kupewa kipaumbele hasa na serikali ya kaunti, ilhali watoto wanaendelea kuteseka kwa kutopata elimu. Lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine, ambapo zoezi la kukusanya na kukagua data za wakaazi wa mtaa mabanda wa Marigoini katika wadi ya Nairobi South linatarajiwa kuanza wikendi. Shughuli hiyo inaandaliwa huku wakaazi hawa wakitarajiwa kuondoka kwa muda katika mtaa huo ili kuruhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu na serikali. Gabriel Muli, afisa kutoka idara ya kitaifa ya ujenzi wa nyumba anayeongoza zoezi hilo katika mtaa huo wa Marigoini, amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa watapokea fedha za kukidhi mahitaji yao wakisubiri mradi huo kukamilika. Na mwakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi South Waithera Chege amewasihi wakazi hao wa Marigoini kukumbatia mradi huo wa serikali kwani utawafaa, huku akitoa onyo kali kwa wale walio na njama ya kuvuruga ya mpango huo, akisema kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Tusalimiane hivyo kwa hewa. Na tena watu kuelewa. Na ikiwezekana pia